sana wakati ndovu imekuva. Maana usiku wa kuamkia leo mimi nilivunja mahindi yangu nikashindwa kubeba, alafu ndovu ikatoka na ikakula mahindi yangu. So mimi wakati nilikuwa kwa kazi yangu nikasikia kuna ndovu, nimeomba mdozi wangu ruhusa ndio niende nikakule nyama ya ndovu kama vile ilikula mahindi yangu. Kwa hivyo ni furaha sana ndovu isikuwa sinakufa kozi. Simetuangaisha sana. Hiyo nyama ya ndovu nimeshaikula mara mbili. Sasa nilikula ingine last month na hii sasa ndio naenda kukula. Lakini yenyewe nilisikia ni nyama tamu. Unaweza tuonesha yenye uko nayo? Nyama yenyewe yenye niko nayo niko na kipisi ya raw ambayo nimeshabatika kutoa. Hiyo ni a quarter ya raw ya ndovu. Na ukiangalia vizuri ni almost around 2 to 3 kilos and I'm happy for that. The issue of the locals consuming wildlife meat, that is it is very unhealthy, it's very dangerous to their lives, and we discourage people from eating that kind of meat, and we have tried to stop them from doing so. And whoever might have cut a piece of that meat and go and consume it at his home, he has done it at his own risk, and KWS will not be held responsible in case of anything.